habari mimi ni Hamsalim Kabuni katika channel ya Hamsalim hapa YouTube na hizi zitakuwa ni video za mtiririko wa videos ambazo zinazungumzia updates za Turkey Scholarship kwa mwaka 2020 na video yetu ya kwanza leo tutakwenda kuzungumzia ni vitu gani hasa au ni hati zipi na nyaraka ambazo ni muhimu unatakiwa uziandae uwe nazo wakati wa kuapply yani kabla ya kuapply na wakati una apply na hata baada ya kuapply ukakubaliwa ukaitwa kwenye interview na ukafaulu so hati hizi unatakiwa uzizingatie uwe nazo kwa makini zaidi. Hati ya kwanza ni national ID au passport halali. Kwamba unatakiwa uwe na national ID, kitambulisho cha taifa au passport ambayo ni ya umepewa na nchi yako kwa halali kabisa. So vitu hivi viwili ni lazima. Kimoja wapo, yani wakati wa kuapply kimoja wapo ni lazima. Unaweza ukawa na national ID ukatumia wakati kuapply lakini mpaka safari ikifika basi of course passport nayo itakuwa ni lazima sasa. Lakini wakati wa kuapply unaweza ukatumia national ID kama huna passport. Lakini kama una passport wakati wa kuapply tumia passport ambayo ndio itaweza kuonesha kwamba kweli hata huyu mtu tukimchagua yuko ni rahisi sana kuweza kusafiri kwa sababu tayari ana hati ya kusafiria. Document ya pili ambayo ni muhimu picha ya hivi karibuni ambayo inaonesha uso wako kwa uhalisi bila ya kuwa na editing wala kiza chochote kile, picha nzuri ambayo umeenda stationery umepigwa picha ya passport size hiyo ukapewa soft copy ndio ambayo utakuwa unaitumia hata wakati wa kuapply mambo mengine. Dokumenti ambayo pia ni muhimu matokeo ya mtihani ya taifa ikiwa inatumika. Yani kama nchi yako kuna utaratibu wa kufanya mtihani wa general baada ya high school, yani kama unamaliza form 6 kuna mtihani ule wa form 6 wa mwisho, lakini kama nchi yako ina formula ya kufanya mtihani wa mwisho wa kumaliza high school basi certificate hiyo itatakiwa. Document ambayo nyingine inatakiwa of course ni cheti cha kuhitimu ngazi ya high school au kuhitimu bachelor degree au kuhitimu masters au kuhitimu PhD na vitu vingine. Inategemea unaomba ngazi gani ya elimu. So cheti cha form 6 ambacho kitakuwa kinaonesha umemaliza form 6 mwaka gani mwaka fulani na daraja lako la ufaulu lilikuwa kiasi gani, cheti hicho kitahitajika. Lakini pia document ambayo inapatana na cheti cha ngazi uliyomaliza au sema turudi hapo nyuma kidogo. Cheti tumesema cheti cha kumaliza shule au sio, kama cheti cha form 6, cheti cha bachelor na cheti na vitu vingine. So kama umemaliza ndio utatakiwa ulete certificate. Lakini kama hujamaliza, utamaliza mwaka huu 2020 kabla ya September, basi unaweza ukapata au wakati wa kuupload kuna sehemu utasema bado mimi naendelea na shule lakini nitamaliza mwezi kadhaa. Kwa hiyo kwa namna hii utatumia karatasi ambayo document utapata kutoka chuoni kwako au shuleni kwako kwamba inaonesha mwanafunzi huyu bado anaendelea na masomo lakini atamaliza mwaka fulani. Kwa namna hiyo unaweza ukapata document hii kutoka chuoni kwako au shuleni kwako, itaonyesha kwamba wewe utamaliza shule yako siku fulani na tarehe fulani. Kwa hiyo hata wakati unajaza kwenye system kulikuwa kuna sehemu unaweza ukasema bado mimi naendelea na masomo. So ni vitu kama hivyo. Document ambayo nyingine itambatanika na certificate ni transcript. Transcript ni document inayoorodhesha alama zako za mitihani za high school kama unaomba bachelor, na transcript tulisema kwenye bachelor degree tayari unafahamu watu wa degree, na transcript za masters pia zinafahamika za mwaka mmoja ule wa kwanza wa masomo na research na mambo mengine. Lakini cheti kingine kinachotakiwa au document inayotakiwa nyingine ni matokeo ya mtihani wa kimataifa. Matokeo ya mtihani wa kimataifa ni vipi? Kuna nchi kama Marekani, kuna North Ireland na Canada na nchi nyingine kama England pia wanatumia system ya kufanya mtihani kwa ajili ya kujiunga na chuo. Yaani mwanafunzi kamaliza high school kuna mtihani unakuwa anafanya kwa ajili ya kuweza kujiunga na vyuo vikuu. So kama na wewe umefanya mtihani huo basi una certificate na
una score zako yani max ambazo uzopata, basi inaweza kana vizuri ukiwa nacho. Kama huna, basi kwa Tanzania na nchi karibu au jirani za Afrika Mashariki, nadhani system ya mtihani huu hatuna. Kwa hiyo achana nayo. Dokumenti nyingine muhimu ni pendekezo la mfano. Pendekezo la mfano kwa tafiti yako, yani kwa watu ambao watakuwa wanaomba PhD. Hii ni kwa wao tu wanaomba PhD, wanatakiwa wawe na nukuu, yani wawe na document ambayo inaonyesha mapendekezo yao, research, mada itakuwa na maudhui ni nini na vitu vingine ambavyo vitakuwa kama hivyo. Lakini document nyingine itakuwa ni certificate ya language, certificate ya lugha ambayo itaonyesha wewe ni mtaalamu au ni mjuzi katika lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa, lugha gani hivyo. Hii itaweza kutakiwa au inawezekana, ikawa sio lazima, iwapo tu utasoma Kituruki au utasoma utasoma Kituruki tu. Lakini kama kozi yako inasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza, basi utatakiwa cheti cha lugha ya Kiingereza. Kama inasomeshwa Kifaransa, utatakiwa cheti cha lugha ya Kifaransa. Kama inasomeshwa Kiarabu, utatakiwa cheti cha lugha ya Kiarabu. Hii ndio system ya kutakiwa vyeti vya ziada au certificate za ziada kulingana na ulipowekwa, kulingana na matakwa ya kozi yako, kulingana na program yako na chuo chako. So hizi ni dokumenti muhimu sana wakati wa kuapply, ambazo unaweza kuwa umeziandaa baada na kabla ukawa nazo, kwa sababu ndio tayari ziko mkononi. Siku umeitwa kwenye interview, kwa sababu ndo moja ya matokeo ya interview ni kuhakiki dokumenti ambazo umeziupload kwenye system. Ukiziandaa dokumenti zote hizi tulizozitaja, ukaingia kwenye kompyuta, ukaanza kujaza, basi nadhani itakuwa imekurahisishia kwa muda na vitu vingine vingi sana. Asanteni sana kwa video fupi hii, na nadhani itakuwa imekuwepa mwanga na imekupa mwelekeo namna gani, nini cha kufanya hasa ili kuweza kufanya haraka maandalizi ya kuweza kuapply Turkey Scholarship kwa mwaka 2020. Mimi ni Khamis Salim, nikiwa hapa Istanbul. Nitafurahi sana tukikutana siku moja, lakini nikutakieni salamu na mafanikio katika ujazaji wa form kwa ukamilifu na uhalisi na ubora. Asanteni sana na kwaherini.